Kwanza tumekuja hapa kusema happy birthday kwa senator wenu Dr. Uhuru Oginga. Senator, happy birthday. Nyathikich, happy birthday. Youth leader, happy birthday. Tunafuraha sana kuwa hapa siku ya leo. Na leo tukiwa hapa, tukiwa na furaha kubwa sana kusherekea 80th birthday. Nimeona wengi comrades mko hapa. Sidhani kuna wale mko na miaka 80 kama Uhuru Odinga. Wengi hapa ni mko kwa 20s, ndio? Mimi nilikuwa 20 something nikiwa comrade kama nyinyi University of Nairobi. Wakati Jaramogi aliaga dunia. Tulikuja hapa kango kwa Jaramogi. Na wakati huo Jaramogi alikuwa na miaka 83 nafikiri akifa. Na sisi tukija hapa wakati huo kuna wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa vijana. Mayenga mayenga, mayenga mayenga, mayenga for the engopin. That was 30 years ago. Na leo tuko hapa kushukuru Uhuru. Sababu yeye tangu Jaramogi age ameongoza jamii ya Jaramogi karibu 30 years. Amelinda jamii hii na ametetea ndugu yake Raila Odinga. He's been truly a brother's keeper. Apart from Ida, I don't think there's anyone who has defended Raila as fiercely as Dr. Uhuru Oginga. Na leo ndio tuko hapa kumshukuru kulia. Lakini tukiwa hapa pia tunajua kuna wageni wamekuwa hapa wa bottom up juzi, si ndio? Si wametembea hapa siku tano. Eh, hao wanaanza kusema ati Raila ni mzee, sijui atasimamisha nani, si mlisikia hiyo uongo? Mkiona Uhuru si bado wako strong. Sasa si basi Raila bado ni kijana, si ndio? Sisi tunataka tuambie William Ruto mambo ya 2027 and the Azimio lineup is the prerogative of Azimio. Yeye awachane na sisi. Sawa sawa. Badala ya kuongea mambo ya 2027 bwana Ruto, wewe tuambie vile utashukisha bei ya mafuta. Wewe tangu ingie na mambo yako ya bottom up, kila kitu imetoka bottom imeenda wapi? Petroli imetoka bottom imeenda wapi? Diesel imetoka bottom imeenda wapi? Mafuta taa imetoka bottom imeenda wapi? Hata unga imetoka bottom imeenda wapi? Hata sukari, si ndio? Hata school fees si ni shida? Sisi mwambie Ruto wachana na mambo ya 2027 bwana. Deal with the issue of the cost of living. Kenyans are suffering. Don't tell us about 2027. Hiyo ndio tunataka tuseme hapa siku ya leo, sababu usiku wa jana mafuta imepanda. Kila kitu ikanafanya nini? Hata chumvi jamani, chumvi bei imepanda jamani. Hata nasikia bei ya omena imepanda. Hata wajakoya nasema hata bei ya miti pia imepanda. Leo tukiwa Bondo, we are here with our team leader Kalonzo Musyoka. Kwa zile talks za Bomas, tuko na kijana shupavu kutoka Isiaya, intellectual Opio Wandai. We want to assure you that as the Azimio team, we are focused on all the 5 issues. Na sisi ile swala tumepeana uzito zaidi ni the issue of cost of living. That is why imechukua muda. Hawa watu wameongeza taxes nyingi sana. Kwa mafuta peke yake wameweka ushuru mara 16. Kwa stima imepanda by 63%. Sasa tuko tunaangalia ni ushuru gani lazima watoe, washukishe, wananchi wapumue. Sawa sawa. Sisi hatutasema tukubaliane mambo ya elections peke yake. Mambo ya ofisi peke yake hapana. We will not conclude until the issue of the cost of living is dealt with na Wakenya watapumua. Tuko pamoja? So sitaki niseme kuliko hapo, na sisi tunasema ya kwamba baba is our leader. Na ikifika 2027 baba asema endelee, sisi tuko na yeye. Sawa sawa. Ikifika 2027 baba atutume aseme ako na team. Wewe Kalonzo, wewe Wamalwa, Oparanya, mwende muonane na huyu Ruto.
Haki ya Mungu, Ruto na Gashieva. Sambili asubuhi tumemalizana nao. Haya. Pia nina salamu kutoka kwa Ndritu Muridhi. Angekuwa na sisi hapa lakini ana kazi ingine mahali pengine. Comrades power!